Sisi watu ya Mlima Kenya hatutaki mtu yote kugawa sisi. Ati Mauti Kenya East na Mauti Kenya West. Hiyo ni maneno ya kujaribu kuhujumu jamii na hatuwezi kubali. Sisi tangu zamani tulierevuka. Watu ya Embu, watu ya Meru, watu ya Kikuyuni, sisi ni watu moja. Na wakati ukifika tutaongea lugha moja, tutaongea sauti moja. Na sisi tunamheshimu rais, tutaendelea kumheshimu na kumunga mkono. Lakini tukiendelea na hiyo tunaendelea kutafuta marafiki kila pahali. Kwa sababu hatutaki watu ya Mlima Kenya kukaa peke yao. Tunataka tutafute marafiki kila pahali. Na ile sisi tunataka kuuliza wajumbe wetu wapunguze siasa warudi kwa kazi. Hii ni wakati ya hii ni wakati ya kazi. Sisi tumetoka uchaguzi mwaka mbili uliopita. Na tumesema ya kwamba wananchi hawa wataki siasa, wanataka kufanyiwa kazi. Kwa hivyo tunauliza viongozi wetu wote wale walichaguliwa, tufanyie wananchi kazi. Na mkifanyia wananchi hawa kazi, wakati ya siasa ikifika, mtakuwa na nafasi ya kusema mambo yenu.